doang. Ya udah gitu lah, tanya mah. Tuncin. Buat ini gue. Kemajuan itu Samuel. Tentunya kan daya, terima kasih. Ami aku balik kembang. Udah tuh kan ambil ini, belum nak fungsi. Lagi sasa. Kau nak pergi? Hai kata. Yani, udah tuh kan ambil ini, usi justis. Kunci, yani, tuh kan bukan ambil ini, aduh lazima. Ufanya naik, ufanya ni ambil. Yani, ufanya ni engkau. Kamu fikir mesti nak kau naik. Nasi kau nak pergi kini ufanya naik. Kau ni lazima. Nimemwanda kwa ajili ya baadaye, yani kwamba itafikia muda nitananili kwa sababu nasema kwamba akiba yote naweza nikakuta kwa baadaye ya kuwa masomo au kujifikia umri mbaya kwa sababu inachanganya kweli. Yani unakuta kuna masomo au hapo kifaa za sisi tunajua kuna wale tunasoma usiku. Sasa hapo kuna somo usiku. Wakati tunasoma na jeu ile wazo imeandika toka kichwani. Hapo utabaki kufikiria. Unafikiria goi hicho kitu kitaweka hivi. Ketika masuk memang yang kita tak memang kena syukur lah. Aku mahu yang mahu saya nak berbez yang aku buat saya ini. Lagi ini pun ini penutup lagi kan ya Rafiki Kibes dan Rafiki penutup lagi kan ya Rafiki Kibes dan Bez Rafiki Kibes yuri apa ya yang kifaru Rafiki Amun Safran. Jadi tunasawiana ambavyo sio vitu ya mambo ya kijinga kijinga au vitu vya kidunia. Tunashauriana vitu kama vile masomo, mambo mengine yanayohusu jamii, hata pengine mambo ya kanisani. Huyu ndo Rafiki Kibezi ambaye haushiki, yaani hakuna ile shida yoyote ya kimapenzi kati yako yeye na yeye. Asante, asante. Na huo nikutegemea. Mimi nipende tu kuchangia. Nikianza kwa kusoma Mwinjilio sura ya tatu na ule mstari wa tano, nasema nawasihi enyi binti za Yerusalemu kwa Bwana ambaye nawasihi enyi binti za Yerusalemu kwa Bwana ambaye anawaponya, msiyachochee mapenzi wala kuyamsha hata yatakapoona vyema yenyewe. Kwa hiyo kwa wanafunzi, sio vizuri kuwa na mapenzi, kwa sababu muda jamii yenyewe hairuhusu leo kuwa na mapenzi. Kuwa na mapenzi na huyo mpenzi sio utakulekana, maana utajua mpenzi utachuu lazima wazazi wako wachue na wazazi wako wanachua, alafu kama ni njia nzuri niweze kupenda habari zaidi kile mpaka kitambulisho kwa hiyo nazo mambo yote mpenzi wangu. Kwa hiyo kama yote yanawezekana ni sahihi, lakini kama haiwezekani uweze kufanya hivyo basi sio sema mpenzi kama mpenzi. Asante kati wote. Bwana ni mwema. Unaweza ukawa na mpenzi lakini usifanye naye, yani
mapenzi. Lakini mimi yote hayo mimi nasema kwamba si sahihi, maana yawezekana ukawa na huyo mpenzi kweli mna mahusiano, unasema kwamba hamjafanya naye mapenzi. Lakini nikisoma katika kitabu cha Mathayo 5 na lile fungu la 28 linalosema kwamba, lakini mimi nawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa kama wewe unasema kwamba una mpenzi lakini haujashiriki naye, sasa kwamba mapenzi hayo lakini umeshamtamani, Biblia inatuelekeza kwamba tayari umekwisha kuzini naye moyoni mwako. Kumbe tunapokuwa na hao sasa mahusiano huko shuleni, tunajikuta tunatenda dhambi. Maana Biblia pia inaonya inaonya hata kama hatutatenda sasa kivitendo tunavyofikiria, lakini ile tamaa tu inaonyesha kwamba tumeisha zini katika mioyo yetu. Kati wote katika kitabu cha Mithali 7 mstari wa kwanza na ule wa pili unasema, mwanangu yashike maneno yangu na ukaziweke amri zangu akiba kwako, uzishike amri zangu ukaishi na sheria yangu kama boni ya jicho lako. Bwana ni mwema tena. Mithali inatusaidia pia kuambia kwamba tuzishike amri za nani? Za Mungu. Na mimi nasema kwamba hatutaki kuwa na wapenzi tunapokuwa shuleni, kwa sababu unapokuwa umejiingiza katika mapenzi inaweza kukupelekea kuvunja amri za Mungu. Asante. 19:9 nasema kwamba jinsi gani kijana safishe njia yake kwa kutii akifuata neno lako. Hapa ukija kulinganisha na kitu ambacho tunajadili hapa ni vitu vili tofauti. Ukisema mpenzi ina nafsi ndani yake, maana kwamba kuna vitu vili vinaungana. Ukisema mpenzi hapo ni kitendo, vitu viwili vinaenda kuunganika na kutengeneza kitu kingine. Na pia ukienda kusoma Zaburi 133 fungu la kwanza anasema kwamba tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Hiyo inayozungumziwa hapo sio kwamba ndio hii ya kimapenzi, hamna. Mapenzi yana athari, yanakuathiri kiakili, kiroho na kijamii. Kwa hiyo unapokuwa umeathirika hivyo, inakupelekea au inapelekea jamii kuwa maskini, na sio wewe, ni jamii nzima pamoja na ndugu zako wote. Kwa hiyo mapenzi hayaruhusiwi kwa wanafunzi kwa sababu yanapelekea kuvunja amri za Mungu. Asante. Amina. Sasa nataka hii mic ielekee kwa walezi. Na machino wana wachino ulinyoosha mkono muda mrefu, ila kwamba mwanafunzi anaweza kuwa na mwanamke kama umeshakutana naye. Kwa mimi ninaona kama una au na mpenzi na umeshakubaliana kabisa. Tumsikilize. Alipokuja mahusiano ya kimapenzi na mkakubaliana na itana hiyo mapenzi, sawa. Mimi kwangu mimi naona kama kuna uwezekano wa kuoana fanye mapenzi. Na kama mwanafunzi awe na mpenzi, walimu mwanafunzi awe na mpenzi akiwa shuleni, hii ipo. Na hayo mapenzi yanafanyika sana. Kwa sababu unawakuta watu kwanza mtu wanaopendana wakai pamoja, utaona tu ziara zao wanajikataa wenyewe, wanaenda pembeni. Na ukishaona watu waiko wafuatilie, lakini inavyosema na ukikaa na ukamwona nje kwa mtu mtakatifu
lakini kufuata vitu vyake nyuma yani utasema hadi mate. Kwa hiyo kwa hiyo swala hili kwa wanafunzi anapaswa kuwa na mpenzi bila ana kweli. Amidali saba kungu na saba unua kufili mamoja nasema nikaona katikati ya wajinga nikamtambua miongoni wa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili anafanya nini akipita njiani karibu na pembe yake akishika njia iendayo nyumbani mwake hilo ni kungu la nane wakati wa magharibi wakati wa jioni usiku wa manane gizani natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba mwerevu wa moyo akifanya nini msome fungu la 13 upate kutambua basi akamshika akambusu akamwambia kwa uso usio na haya kwanza kabisa tunaona huyu ni washerati anaofanya kijana ambaye Mungu atarajii kuyaona hayo kwa kijana kwa sababu gani kwa sababu kijana ambaye hajaoa na akafanya mapenzi na kijana mwenzake wa kike ambaye hajaolewa pia wanafanya washerati na Biblia inasema kwamba hao wote ni wachinga ambao hawana akili. Sasa hivyo vijana tushikilia maandiko haya kwa maana fungu la kwanza linasema mwanangu yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Na huo kuna watu tuna marafiki wa kike. Natokea kamenta nimeitaji. Ndio mimi. Kitu cha somo kilikuwa kinasema mahusiano. Mimi nataka nisupport kwenye swali la B na nisupport hapo kwenye swali la J. Tunaruhusiwa kusisi mpaka usiku. Kwanza tuende kwenye Biblia. Unasema kwamba hiki swali letu lilikuwa hivi. Kwamba eti sikimkasha ni kwa na sasa mimi nasema kwamba hamruhusiwi kufanya mahusiano mtupu kusoma katika Kumbukumbu la Torati 5 fungu la 18 nasema wala usizini. Haya, pale tutakuwa hata mjawambia wala usizini mtenda tu kufanya tendo la kuzini na mtu yoyote hata jua kwako mtakuwa mmefanya washerati kwa huo hautakiwi. Haya, nenda kujibu swali lingine. Kwamba mmeweka mkakati mpaka usiku? Neno sawa mkachati, lakini kile mkakati chati kukukuza Mungu wa mbinguni. Bwana ni mwema. Tatoa acha jibu langu litakuwa hapana. Hapana kwa sababu gani? Maana wanafunzi walisikuwa na penzi shuleni. Hata mimi nishaitokea nitakuwa pale bora kwa wengine pia. Kwa mfano mtatoa kwa wenzangu, lakini si aibu maana kwa Mungu hakuna aibu. Nishakuwa na mahusiano na wanafunzi shuleni. Nilichopelekea mahusiano yangu baadaye ile haja ya kutumiana barua ile. Sasa ile kutumiana barua yeye alituma barua kuniletea mimi. Lakini baada ya kuandika ile barua kaniambia chini. Mwalimu akaja akaiongoza. Baada ya kuiongoza yeye, mwalimu akaniita ofisini. Kitendo cha kuniita ofisini kabla kuniita akaita marafiki zangu. Marafiki zangu akaanza kutaja na wao wengine. Na mimi nilipoita, mara ya kwanza nilipoita akaniona unampenda shule, nikakaidi, nikasema sini. Ya pili tena akaniuliza unampenda, nikakaidi. Ananiambia unakaidi na wakati hapo ameshasema. Hapo nikashindwa jinsi ya kusema. Nikapewa amri moja tu. Kuanzia leo tunakusimamisha masomo. Hakika nililia na nilipata mawazo. Nilimwomba msamaha mwalimu. Nikasema naomba nikupe adhabu nyingine kuliko na hii adhabu nyingine. Hasa mimi mashauri nao toa. Mtu ali katika masomo mwanafunzi usiku kwa na hakuna mahusiano. Sasa jambo la kwanza ambalo tunahitaji kujifunza kitu cha kwanza. Je, kutoka Anauliza. Tena na mchungaji kabisa ambaye msomeo uchungaji. Mchungaji alikwambia kwamba uchumba unaruhusiwa. Ila kitu ambacho hakiruhusiwi kama mwanzo kitu alivyosema ni kitendo ambacho unakuta watu wawili wanaenda kufanya kwa mfano yani sema hivyo.
FFP